Niva! Gajaki Dago! Tayako Maisha! Shuka! Bado! Bob! Babako Mekuita! Shuka! Ukituletea sweet, nitakusukuma tena. Sawa. Bob, mbona umekaa kwa duka hivyo? Eh, na hii ni mkate gani? Nani amekuzia mkate? Ni Kenyash. Kenyash unamekuzia mkate mbaya? Na nini unakula? Hii ni sweet unakula? Umetoa wapi sweet? Amenipea. Akakuzia mkate mbaya na anakupatia sweet. Hebu tuende kwake saa hii. Ni kama amefunga. Ati ni kama amefunga. Tuende tukafungue hii duka yake. Kenyash, utaacha ujinga. Unasikia? Nini mkate gani unauzia mtoto wangu? Zema chiti yako itakuwa gani? Hapana, unajua na kujanga hapa na nua selectors. Unajua hivyo na unajifanya hapa tumbako unampatia masweeti. Huyu mtoto wako hamekuja hapa kwa duka, akaniambia nimpatie mkate ya 48 bomb. Tu bobo za juu nimpatie sweeti. Nikefanya nini? Umeununua sweeti hapa? Sasa ni nani anaambia ukweli? Hii dunia malipo yote ni hapa. Rike fada, rike sana. Angalia sasa. Hiyo ukora yako ndio imeanza kuingia mtoto wako. Wewe ni broker. Broker na uache ujinga wewe. Demo, leta chini kibiri. Demo. Sasa tu ni sawa, aenda chida weka na hizo chiriki. Selector, most slices na bei ni ile ile.